Haya ni mambo matano kuhusiana na siku ya Sabato. Jambo la kwanza, katika kitabu cha Mwanzo 2, mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Tunapewa hadithi kwamba mbingu na nchi vimemalizika kuundwa pamoja na jeshi lake lote. Kisha siku ya saba, Elohim akaacha kufanya kazi yake aliyoifanya na kuiumba. Elohim akastarehe katika siku hiyo ya saba, akapumzika katika siku hiyo ya saba na akaitakasa. Kwa hivyo, jambo la kwanza ambalo tunapata katika siku hii ambayo ni siku ya Sabato ni kwamba ni siku ambayo Elohim, muumba wa mbingu na nchi, alistarehe. Aliacha kufanya kazi zake zote. Ni siku ambayo alipumzika. Ni siku ambayo aliibariki. Na ni siku ambayo aliitakasa. Siku hii ya Sabato imefanywa mambo tofauti na siku hizi zingine sita ambazo wanadamu wamepewa ama ambazo kazi zilifanyika. Hakuna siku nyingine ambayo muumba mbingu na nchi alistarehe isipokuwa siku ya saba. Hakuna siku nyingine ambayo alipumzika isipokuwa siku ya saba. Hakuna siku nyingine ambayo aliitakasa isipokuwa siku ya saba. Na hakuna siku nyingine ambayo aliweza kuibariki isipokuwa siku ya saba. Kwa hivyo siku hii ya saba imefanywa mambo manne ambayo ni makubwa kuliko siku hizi zingine. Kumaanisha ya kwamba siku hii imetukuzwa, imewekwa juu ya siku hizi zingine. Mungu alikuwa na uwezo wa kupumzika siku yeyote ile kati ya siku sita, siku saba za wiki. Lakini akachagua siku moja ambayo ni siku ya saba. Alikuwa na uwezo wa kubariki siku nyingine. Fikiria kama siku ambayo mwanadamu aliumbwa. Labda ni siku ambayo ingekuwa na utukufu mkubwa, maana kiumbe kinachofanana naye kimewekwa katika dunia. Lakini siku hiyo haikupewa umaarufu, haikupewa uzito kama siku ya saba. Fikiria siku ambayo jua na mwezi vilivyoumbwa, maana ni siku ambayo kulikuja utukufu mkubwa katika ulimwengu siku ya tatu. Lakini siku hiyo imetajwa kwa kupita tu. Isipokuwa siku ya saba ndio imepewa utukufu mwingine ambao haupatikani katika siku hizo zingine. Kwa hivyo siku ya saba iko na mambo ambayo yamefanyika makubwa kuliko haya ambayo yamefanyika kwa mambo mengine. Jambo la pili ambalo ningependa tuweze kuona katika siku hii ya saba. Katika Kutoka 20 mstari wa 8 hadi 11. Kutoka 20 wote tunajua huwa inakuwa ni amri zile 10 za Mwenyezi Mungu. Lakini cha kushangaza ni kwamba katika amri ya 4 Kutoka 20 aya ya 8 hadi aya ya 11. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Elohim wako. Mwanadamu akaweza kukumbushwa ya kwamba akumbuke siku hiyo ya saba, ikaekwa katika amri. Kwa hivyo kati ya siku saba ambazo zipo katika dunia, siku saba za wiki, siku moja ikaekwa katika amri, na katika hiyo amri mwanadamu akaamurishwa ya kwamba katika siku hiyo ya saba aweze kupumzika. Siku hiyo ya saba aweze kustarehe. Amepewa siku moja ya kuweza kupumzika na kustarehe kutokana na yote ambayo yanatendeka hapa duniani. Na siku hiyo ikatajwa, ikapewa jina Sabato, kumaanisha starehe ama pumziko. Mbona haikupewa siku ya kwanza? Mbona haikupewa siku ya pili ama ya saba, ya sita? Ikapewa tu siku ya saba. Hiyo ni jambo ambalo tena ni inazidi kupewa utukufu fulani. Inazidi kuonyeshwa kwamba siku hii imetengwa na siku zile zingine sita ambazo mwanadamu ako huru kutenda kazi na kutenda mambo haya mengine ya dunia. Kuna jambo lingine ambalo linapatikana katika kitabu cha Isaia 56. Kwa muda wako soma kuanzia mstari wa kwanza ukiteremka chini. Lakini ningependa kuguzia mstari wa 3 hadi wa 6. Maana mstari wa 3 hadi wa 6 inatuambia kwamba yule ambaye anatunza Sabato asiivunje, kuna yale mema ambayo Mungu amemuandalia. Mstari wa 6 akasema, na wageni walioandamana na Bwana
wageni walioandamana na Bwana ili wapate kuweza kupenda njia zake na kuenenda kulingana na mapenzi yake. Kila aishikaye Sabato asiivunje. Kwa hivyo hapa inakuja inajumuisha ya kwamba kumbe Sabato imepewa kwa wote, hata wageni. Jambo hili linakuja kulingana na lile ambalo Mwokozi analinena katika Mariko 2 mstari wa 27 na 28. Ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Na mstari wa 28 akasema hivyo, Bwana wa Sabato ni Bwana wa mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato pia. Lakini nikiguzie tu mstari wa 27 ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kumaanisha ya kwamba kati ya hizi mbili kuna moja, mwanadamu na Sabato, kuna yule ambaye aliumbwa kwa ajili ama yule ambaye aliumbwa kwa ajili ya kule kingine. Ya kwamba Sabato ilifanyika ikawa ni kama imepeanwa kwa mwanadamu. Ilipeanwaje? Ilipeanwa kwa mwanadamu kama zawadi. Ni sawa tu jinsi mwanadamu anavyofanya mambo mengi. Mwanadamu anaunda gari inafanyika kwa ajili ya mwanadamu. Anaiunda kwa ajili yake mwenyewe. Sio kwamba mwanadamu alifanyika kwa ajili ya gari, lakini gari inafanyika kwa ajili ya mwanadamu. Vivyo hivyo Sabato pia nayo inafanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sio kwa ajili ya mimea, sio kwa ajili ya wadudu, sio kwa ajili ya nini, ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwanadamu, Sabato ilifanyika kwa ajili yako. Wengi hukosea kwa kusema kwamba Sabato ni ya Wayahudi. Lakini Mwokozi pamoja na Nabii Isaya wanaondoa jambo hilo, wakisema ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Je, wewe ni mwanadamu? Ikiwa wewe ni mwanadamu, fahamu ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili yako. Jambo la nne ambalo najifunza kutoka katika maandiko, katika Luka 4 mstari wa 16, ya kwamba Mwokozi alikuwa na desturi, na desturi yake ilikuwa ni kuenda katika sinagogi siku ya Sabato. Maana mstari wa 16 anasema akaenda Nazarethi hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo Mwokozi alikuwa na desturi fulani, na desturi yake ilikuwa ni kwamba siku ya Sabato anaingia katika sinagogi. Je, desturi yako ni gani wewe? Uko na desturi sawa na ya Mwokozi ama yako imeenda kinyume cha desturi ya Mwokozi? Jambo la tano ambalo ni la mwisho najifunza kuhusiana na hili jambo la Sabato ni katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 2 na 3. Nasema ya kwamba na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle akahojiana nao Sabato tatu. Kwa hivyo Paulo pia naye alikuwa na desturi ya kuingia katika sinagogi, kuingia mahali ambapo wamekusanyika wateule pamoja na wasiomjua Mungu, ahojiane na wao, na desturi yake ilikuwa ni kwamba anaingia kuhojiana nao katika siku ya Sabato. Je, desturi yako ni gani? Katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza, Paulo anasema ya kwamba munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Masihi. Je, tumeona Paulo anamfuata Masihi kwa njia ya Sabato. Masihi Sabato alikuwa na desturi ya kuingia katika sinagogi. Paulo naye Sabato akawa na desturi ya kukutana pamoja na wanafunzi ili wapate kuweza kushauriana maneno ya maandiko. Wewe, desturi yako ni gani? Unamfuata Paulo ama unamfuata nani? Hebu jiulize hayo na upate kuweza kubarikiwa. Asante kwa kutazama.